Majuma amelibaka leo, mimi mwambie staki, yeye amelazimisha. Unajua nini wewe mtoto? Na matatizo ya masikio. Mabomu ndio yanasababisha mimi kutokusikia. Sasa unasemaje? Umebakwa ama umebaka au wamekubaka? Ni baba ninachotakwambie, hapa mbona mganga atakaenda kituo cha polisi? Nikalipoti Majuma amenibaka. Mimi sasa nikakata labi. Sikubali. Mimi staki. Nimegundua. Mtaki. Wewe kumbe unapenda ibilisi? Unapenda masuala ovyo ovyo ndio maana umebakwa. Ah ah baba. Baba, mimi sinikize kituo cha polisi ngachika rabi. Arabi. Unajua maana hivi unajua arabi wewe? Ni karatasi imejikunja kunja na muhuri. Arabi ni karatasi ya rangi ya kaki. Ah. Na ni watu ambao tunaimiliki kushika hiyo karatasi ya rangi ya kaki ni sisi wanajeshi wa staafu. Wa askari wa ulinzi wa wananchi basi ndio unaruhusiwa kushika. Wewe unataka ukaichukua rabi upewe hiyo karatasi, wewe unatoa mwimu wako baba? Hii karatasi ya kaki si hata ile bahasha inabebeaga vyeti vyako ile. Nikate kipande afu niandikie nikamkamate sasa hivi. Unanitukana mimi, unaniita bahasha. Unaniita mimi basha. Baba zivike huko. Mwanangu unaniita mimi basha. Basi barua. Ulichofanywa wewe unakuja kunifananisha na mimi nafanywa hicho. Maana wewe umerisi kwangu.